Hello, yes, habari. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii pekee ya Mishono TV, natumaini unazidi kuenjoy mishono mbalimbali ambayo inakuwa ikipatikana katika chaneli pendwa ya Mishono TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuangalia video, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpendwa mtazamaji, leo mpendwa mtazamaji, nakutia mishono mizuri ya hapo kama inavyoonekana hapo 2024. Mpendwa mtazamaji, ni mishono mipya mizuri na ya kisasa. Tazama mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uone mishono tofauti tofauti, natumaini utaipenda. Mpendwa mtazamaji, nazidi kukukumbusha wewe ambaye huja subscribe, endelea kusubscribe, ku like na ku comment. Bye bye, tazama mwanzo hadi mwisho.
Bye.